Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Faraja Yangu online channel, baada ya kufanya mahojiano na durusu kutoka Ubungo, hivi sasa tupo na wana El Ghazali kutoka Magomeni Kondoa, na hapa kulia kwangu nipo na mwalimu Sheikh, mwalimu wangu. Nitahitaji atuambie namna Ghazali ilivyojipanga kutupa burudani na kuwapa burudani watu wake katika viwanja hivi vya Itiswam. Naam Shekhe, sisi tumezoea mara nyingi kuiona Al Ghazali ikiwa katika mstari, ikiwa imeshona, lakini mpaka muda huu tunaona wachache kidogo. Vipi utatuhakikishia kwamba itakuwa kama inavyokuaga siku zote, au leo ni dharura? Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, leo kuna kuna upungufu wa kujigawa, kwa sababu watu wameanzia kwenye shughuli ya harusi, na lakini Allah anapojalia kwa tayari tumeshapata taarifa, wanamaliza wanakuja, jambo litakuwa liko vizuri inshallah. Lakini watu wengi katika fani za dufu zetu kubwa wamekuwa washabiki wa Ghazali wengi sana, kwa sababu kutokana na ukubwa wao, na ukubwa sio tatizo, kwa sababu kuna darasa zipo jirani na Ghazali, nazo ni kubwa. Lakini tukilinganisha mashabiki Ghazali na mashabiki wengi, tunapata jibu kutokana na kufanya vizuri kwao. Lakini wapo wanaofahamu na wapo wasiofahamu. Je, katika upande wa miziki huwa anasimamia nani? Katika upande wa kutengeneza kasu la mipigo pale darasani El Ghazali, huwa anasimamia nani? Au kuna migawanyiko baina ya mipigo ya juu, kati na chini katika watu tofauti? Kwanza, kwa uwezo wa Allah, Ghazali ina mizizi yake yenyewe, na ndani ya mizizi yake wamezaliwa wanafunzi ambao wamekuwa walimu. Mmoja wa wanafunzi hao ni mimi, na kazi zote nazifanya mwenyewe kuanzia chini, kati mpaka juu. Allah amenijalia hilo, na hati kutengeneza zile shairi kwa maana ya ramsi pia nazifanya hivyo hivyo mimi mwenyewe. Lakini kwenye kaswida pia kuna mtu mwingine, Hafidh Ngozi, ambaye yeye amebobea sana kwenye hiyo kaswida, na miziki yuko vizuri kwa kiasi chake, yuko vizuri, lakini watu wao wawili, Ghazali ndo wanaofanya hizo kazi. Naam, kuna wakati nilifanya interview na mwalimu mmoja, katika mahojiano yake aliniambia kuna mtu alikuwa anaitwa Santos, lakini mtaani kwangu ninapoishi pia kuna mtu anaitwa Santos, yuko sauzi. Sasa nilikuwa naomba tu ufahamishe umma ambao ni wapenzi wa Almadrasatul Ghazali na wapenzi wa burudani ya dufu. Je, Santos huyu ni yule yule Sande Santos, au Santos huyu ni Santos mwingine? Santos huyo huyo ni Santos Sande, ambaye sasa hivi yuko South Africa. Na katika mfumo wa dufu tano, Ghazali ndo alouasisi. Yaani katika mfumo wa dufu tano, Ghazali ndo alouasisi. Naam. Moja ya kuasisiwa hizo dufu tano, Santos ndo alikuwa anapiga dabu. Baada ya kuasisiwa dufu tano tu, yeye akawa amepewa dabu apige. Lakini mimi mara nyingi nikimwangalia Santos kabla hajaenda Saudi, sikuwahi kumuona akiwa na mahaba na dufu. Je, pale Ghazali mara ya mwisho kukanyaga, unaweza kutuambia ilikuwa ni mwaka gani? Sande mara ya mwisho kukanyaga ilikuwa 2002. 2002. Ndio yake ya mwisho ya kukanyaga. Inshallah. Na tukija katika upande wa mahabibi, Ghazali imekuwa na aina yake ya kutamayuri dufu. Kwanza tunaipongeza sana, kwa sababu kwanza wameasisi dufu tano, alafu wameweza kutengeneza mfumo wao wa kutamayuri.
imefika wakati kama kuna mtu anatumia mfumo huo huwa anaambiwa mnatamaa yule kama Ghazali. Je, katika mfumo kwa uzoefu wako mwalimu na vijana wako, unahisi ipo siku utabadilika? Kwanza tuna mifumo miwili. Miwili. Tuna mifumo miwili na tuna makundi mawili pia. Na ukija pale wana majina yao wenyewe wanakwambia. Kuna jina utasikia wanajiita Wasafi na kuna jina wanajiita Jabaoka. Ambao hawa wana mitingo yao tofauti au mifumo yao utingaji tofauti. Yuri zao. Na bahati nzuri zimeasisiwa na ndo zilivyowekwa ndo zinaenda hivyo hivyo. Kwa kila anayekuja yeye anashika tu miguu na stepu zile zile, kwa mfumo hautoweza kubadilika. Sawa. Mpenzi mtazamaji wa Faraja Yangu Online TV, nipo na mwalimu, mimi ninamfahamu kwa jina, kwa kumuona, lakini ningependa zaidi ajitambulishe, yawezekano kuwa ukawa unamsikia kutokana na ubobezi wake katika tasnia hii ya dufu ama namna anavyofanya vizuri. Mwalimu, tafadhali jitambulishe ili wanaokusikia wakufahamu kwamba huyu tunayezungumza naye au tunayemuona ni nani. Kwa majina naitwa Mohamed Abdalla Musa Mabesi, maarufu ameshazoea kuniita Shechungu. Mimi sikutaka kuandikia wino, sikutaka kuandikia mate ilhali wino upo. Nimeacha wino ufanye kazi. Darasa nyingi hapa Dar es Salaam katika fani ya kumswalia Muhammad Sayyid sallallahu alayhi wasallam zinafundishwa na mwalimu Muhammad au almaarufu Chungu. Kwa hivyo kama ulikuwa unasikia haumfahamu, leo umepata bahati ya kumfahamu. Lakini mwalimu anatuambia leo wamegawanyika, kwa hiyo hali yoyote tuipokee. Je, mwalimu, uwanja kulingana na madrasa zilivyomo unalipa daraja gani? Yaani shughuli unaipa uzito gani kulingana na tafu yake au ugumu wa shughuli? Uzuri, kwa sababu Ghazali kila inapofika pahala iangalie shughuli ilivyo. Inaangalia fansi wanaokuja kuiangalia Ghazali, kwa sababu wale ni wapenzi wa Mtume na wanatoka sehemu mbalimbali tofauti tofauti kuja kusikiliza dufu. Kwa sisi namna tulivyojiandaa tutakuja vile vile inshallah. Kwa uwezo wa Allah kazi itafanyika na kila mtu atarizika, ataondoka kile ambacho alichokuwa amekitarajia na kukitamani kukipata atakipata inshallah. Inshallah. Mwalimu, hapa kuna darasa 4. Wewe ni watano. Je, jinsi ilivyo kibinadamu, kila darasa kuna vitu huwa wanavipenda kutoka darasa la mwenzake, ikiwemo utulivu. Wengine ni wanahushui tu ya kitauhidi, wanapiga dufu lakini wanahushui ya kitauhidi, na wengine wanavaa tu, wanapenda kuvaa. Je, katika hizi darasa ambazo zipo hapa, wewe ni darasa gani linakuvutia katika kitu gani? Kwa kuwa umeniambia darasa zilizokuwa hapa, mimi nisiwe mimi, wananivutia sana Swifa, na Swifa wananivutia kama akiwa kongwa mwenye akiwa anaimba, ndo wananivutia zaidi kuliko mtu yoyote. Ulikuwa nami Hassan Sharifu hapa hapa viwanja vya Itiswam nikiwa na mwalimu wangu Muhammad almaarufu Chungu. Usitoke, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili upate kila jamvi, kila taarifa inayokufikia kwa wakati. Na muda si mrefu ratiba ya dufu itaanza na tutakuletea live kila darasa litakavyomswalia Mustafa Sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Wa ila huna yakfi wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you.